Baby, honey, sweetie, vanilla wangu, unyanya wangu, kiazi kitamu, nakupenda wewe. I love you, my love. Hapa hapa, Demon TV. Karibu sana ndugu mpendwa katika channel yako pendwa Demon TV. Kipindi hewani ni N&M. Tuweze kufahamu faida gani ambazo unaweza ukazipata pindi ambapo mpenzi wako ukiwa unashiriki naye tendo akiweza kukunyonya matiti katika hali ya kukuandaa ili muweze kushiriki naye tendo. Moja ya faida kubwa ambazo kisayansi zimeweza kubainika kwamba mwanamke huwa anazipata zaidi pindi ambapo tendo kama hili linakuwa likifanyika ni kwamba hii inamsaidia zaidi kuweza kumlinda dhidi ya kansa, hasa ile kansa ya matiti, lakini pia katika mfumo wake wa chakula, hasa maeneo ya koromeo. Hii inasaidia zaidi kuweza kupunguza kiwango kikubwa cha kupata kansa, ama ni kitu ambayo inaweza ikazuia kansa, na hii ni kwa sababu kitendo hichi huwa kinasaidia kuweza kuzalisha homoni ambayo inajulikana kama vile estrogen. Kwa hiyo homoni hii huwa inasaidia kuweza kupunguza kiwango cha kansa ama kupatikana kwa kansa, na ni kitu ambacho huwa kinapunguza wale bakteria ama virus ambao kimsingi wanaweza wakaleta kansa. Kwa hiyo pindi ambapo unashiriki tendo na mpenzi wako, ni vizuri ukaweza kumnyonya matiti yake kama atakuwa anahitaji ama kama atakuwa anapenda, kwa sababu hii kisayansi ni tiba ambayo kimsingi inamkinga mwanamke dhidi ya kupata kansa ya matiti. Lakini pia huwa inamsaidia mwanamke kuweza kupunguza stress ama msongo wa mawazo, ili mwanamke aweze kuwa vizuri, lakini pia aweze kufurahia tendo baada ya kumaliza tendo, lakini pia na hata wakati mwingine aweze kuwa na hamasa ya tendo. Ni kwamba inatakiwa uweze kumnyonya matiti yake pindi ambapo unakwenda kushiriki naye. Hii itamsaidia zaidi kupunguza msongo wa mawazo. Ndio maana kwa mwanamke ambaye kimsingi anakuwa akipata stress sana ama anakuwa akipitia maisha fulani magumu katika mahusiano yake, ni rahisi sana kuweza kutafuta mtu ambaye kimsingi anaweza akampunguza stress, hasa zaidi kwa kusex, kwa sababu pengine anaweza akawa na utaalamu wa kufanya mambo yote haya katika mwili wake, na hii kitu ikamfanya akawa na stress ndogo. Ndio maana wao wakati mwingine ni ngumu sana kuweza kuonyesha kwamba wameumia sana pindi ambapo wanakuwa na mahusiano nje. Kwa hiyo anaweza akaachana na wewe kiurahisi pasipo hata kuumia sana, kwa sababu anakuwa ameshapata mtu ambaye kimsingi anaweza akampunguzia stress ambazo kimsingi anaweza akawa amezipata kutokana na masuala haya ya kimahusiano. Lakini pia kitendo hichi huwa kinasaidia zaidi kuweza kumaintain, ama tunasema kinasaidia zaidi kuweza kuhakikisha afya ya mfumo wa damu inakuwa vizuri pamoja na moyo. Kwa hiyo kupitia kumnyonya matiti mwanamke ni kitu ambacho kinasaidia sana kuweza kupunguza matatizo ambayo yanaweza yakawa yapo katika mfumo ule wa damu. Kwa hiyo mfumo wa damu pamoja na mishipa ya damu inakuwa ikifanya kazi vizuri, lakini pia hii inakuwa ikizalisha homoni ambayo kimsingi inamfanya mwanamke ajisikie vizuri na kuwa huru zaidi katika mfumo wake wa damu, na ni kitu ambacho kinampunguzia matatizo ya moyo ama shambulio la moyo. Lakini pia kitendo hichi huwa kinamsaidia zaidi mwanamke kuweza kumaintain ama kumsaidia kuwa na hali fulani ya udogo. Yaani kimsingi anakuwa na sura ambayo inakuwa inaonekana kama vile mtoto mdogo, na hii ni kwa sababu mwili wake unakuwa unazalisha antibodies ambazo kimsingi zinakuwa ni muhimu zaidi. Lakini pia hii inamlinda dhidi ya virus tofauti ambao kimsingi wanaweza wakashambulia labda muonekano wake, ama tunasema kushambulia mfumo wa mwili wake, lakini pia kumfanya achoke mapema. Kwa hiyo mwanamke anakuwa na hali ya kuonekana kama vile mdogo mdogo, na hii ni kwa sababu ya kitendo kama hichi kwa mwanaume kuweza kumnyonya matiti pindi ambapo anakuwa akishiriki naye tendo. Lakini pia hii humrahisishia mwanamke kutosikia maumivu pindi ambapo anapitia kwenye siku zake ama pindi ambapo anakuwa kwenye siku zake, na hii kitaalamu inaitwa PMS ama tunasema premenstrual syndrome. Kwa hiyo hii inakuwa ikisaidia sana kuweza kumpunguzia maumivu ya matiti mwanamke pindi ambapo anakuwa yuko kwenye siku zake. Hii inamfanya aweze kurelax, lakini pia hata kama atakuwa anapitia kwenye siku zake isiweze kumsumbua sana ama kumtesa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamsaidia mwanamke kuweza kupunguza maumivu ya matiti. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi kama we mwanaume ambaye uko kwenye mahusiano na mpenzi wako ambaye mmependana, basi unaweza ukawa unafanya. Hii ni na lengo ni kuhakikisha kwamba unampatia faida zote hizi mwanamke wako, kumlinda dhidi ya kansa ya matiti. Ndio maana asilimia kubwa pindi ambapo mwanamke anakuwa amejifungua
basi anashauriwa zaidi kuweza kumnyonyesha mtoto wake mara kwa mara ili pia aweze kuepukana na kansa ya matiti, lakini pia aweze kuepukana na vitu vingine ambavyo kimsingi vinaweza vikaleta madhara kwenye mwili wake lakini pia na kwa mtoto. Kwa hiyo anashauriwa aweze kunyonyesha zaidi, hii itamweka vizuri kiafya, lakini pia hii kuna vitu ambavyo kimsingi itakuwa inamtengeneza na kumweka katika hali ya ubora. Niseme asante, kipindi hewani kilikuwa ni N&M ndo ana mahusiano, na hii ni channel yako pendwa ya Dement TV. Ciao.